sasa unachua Cheputo. So unachua unafanana na Rachael. Na Rachael, si ndio? So nimekuja hapa tutafute kazi. Mimi kama producer na manager wako Trevor. Sawa? Dr. Trevor. Hii ndio masaa yao tu. Sasa huyo rais nitamuona kweli? Nitamuona. Nataka kuonane na Rachael. Wewe ni look alike wa Rachael. Wakupee kazi. Rais itoshe, unajua mimi ni mkale. Wewe ni mkale. Uchitetee vizuri, sawa? Na natumai atanisikiza leo. Ukipata pass, ukipata kasi ya prana pass. Sasa unajua mimi nilikuwa nimekuambia. Hii maneno una His Excellency the President. Allah. How are you? Sasa mpaka mnakuja sasa kunifuata mpaka hapa. Afari Recho. Mnataka kuandamana mpaka hapa? Hapana. How are you? Good morning. Habari yako? Very nice. Aha. Sasa mimi His Excellency. Aha. Mimi ni mimi naitwa Director Trevor. Trevor ule ali nani waliwachwa. Ule aligongewa. Ehe. Maneno iko namna gani? Yule Trevor wa fome wa Mungai Eve. Sasa Mungai Eve huyo Eve alienda alirudi kwa Garden of Eden. Wewe akakuacha huko kwa manyoka. Sasa. Hapana. Ati unasema niligongewa. Maneno iko namna gani? Asikugongewa. Okay, sasa huyo kitambulisha wewe mwenyewe. President kigure na njepta. Mbagacho ni wanawacha hiyo maneno yako. Sasa hiyo ni nini unataka kuanza kusema? Nikasu anot kitende bagaya. Hapana, wewe ujawahi sikia mimi nikifanya rally mimi unasikia naongea kikale? Ni wa kweli ni wa surukoi. Lakini sasa hata kama, lakini mimi ashawahi sikia nikiongea hiyo lugha. Sasa hakuna shida. Situkiwa wewe si auelewi, mbona anataka wewe usielewe mimi nisikie ile. Haya sawa. Haya Cheputo. Mbagacho ni bwana hii. Huyu ni president na huyu ni Recho. Kitu imetuleta hapa vile unaona. Ni luka likes. Huyu anafanana first lady. Sasa unataka tufanye namna gani? So nilikuwa nataka si unaona hata vile nilifanya nini Pratley na yule hapo. Kwanza hiyo maneno ya hii jamaa mrefu huyo. Huyo kwanza inafaa tutumie yeye ku raise hiyo ushuru. Tujue vile hiyo ushuru itaenda juu. Kwa sababu hakuna vile mtu anaweza kuwa mrefu hivyo na alipi ushuru. Wewe unanielewa? Utakwaza hata magoli ushuru. Lazima tujue vile maneno ita. Sasa wewe unataka kila mtu akifanana na huyu, huyu anakuja analetwa. Huyu akifanana na huyu, wewe umekuwa mpatanishi ya watu. Hapa Recho su unafanana na huyu Recho. Kufanana wanafanana. Sio wanafanana. Watu wanafanana hata ukikataa. Hapana, hapana. Wewe kwanza hii maneno hii vile mumeanza hapa hapana. Sio wanafanana. Sasa ufai kushika fasili na. Recho unakuanga na roho mzuri bwana asifiwe. Huyo bwana ni mimi anasifiwa. Sasa wacha nikwambie my friend. Sikiza. Ile kitu nilikuwa. Wacha nikueleze. Kwa nimetaka wanafanana. Umtafutie kazi kuchiwana. Sasa mimi na sasa kwa sababu anafanana mimi nimtafutie kazi. Hii italeta confusion. Sasa huyu akikuja mimi nipatwe na yeye nikidhani ni Rachael itakuwa namna gani? Mtafutie tu kazi. Hapana, wewe fanya namna hii. Hii maneno ati mtu amefanana na mtu akuja apewe kazi, hiyo ni ndoto ya mchana my friend. Hiyo haiwezekani. First let unasema. Na tayari umeshaharibu. Wewe kwanza unakuja unaleta mtu ambaye anafanana na bibi yangu. Hiyo umeharibu my friend. Ona nielewa. Ile kitu unavaa kufanya huyu ni muende na yeye apeleke CV mahali anapeleka aende apate kazi kule. Si umtafutie kazi ya kuwa brand ambassador hapa State House. Brand ambassador umesikia State House umesikia State House inajulikana. State House inauzwa. Mimi ni Trevor manager wake. Ile kitu inauzwa ni airport sio State House. Ona nielewa. Kwa hivyo airport inauzwa. Wewe wachana na hiyo maneno. Airport inauzwa. Wewe umesema airport inauzwa. Sikiza wewe. Ile kitu tunasema wewe chukua huyu mtu yako mahali umetoa mimi sijui mbona wanafanana. Urudi na yeye mahali ametoka. Anaenda anakaa huku wapi? Huku kumejaa. Recho unasema. Wewe na wewe unakubali mtu akaekae hapa namna gani? Utafutie kitu kidogo. Kitu kidogo unatafutia wapi? Hapana. Mtu afanye kazi. Mtu afanye kazi. Kama hakuna kitu ati kwa sababu unafanana na huyu sasa ati upewe hii. No, hiyo kwa nchi ya nani? Hii ni kwani nyinyi mko na kichwa mzuri kweli? Wewe Trevor, unanielewa? Hiyo maneno unajaribu kufanya hiyo enda jaribu nchi nyingine. Hii hapana. Hata nonegibukse president. Waacha maneno yako wewe. Hiyo maneno waacha nayo. Sasa tutafanya aje. Hata sasa nyinyi bakini hapa mkiongea mtadili. Sumwachie kitu pasi. Twende mahali. Waachie kitu pasi. Twende mahali. Sumwachie kitu. Anafanana na pipi yako serious. Wewe Trevor. Mwachie kani mimi. Wewe Trevor, mimi nimekuambia. Hii maneno wewe jua vile utafanya. Si wewe ndio umetoa mahali alikuwa?
Ama kuna moto alikuwa kuna moto alikuwa amekutuma. It is our right. Unajua hao majenzi wanasumbua sana. Wewe fanya namna hii, acha tuahirishe hii safari. Acha turudi ndani kwanza. Njoo nikuambie. Asante. Asante kwa kuni. Wewe nimekuambia. Nimekuambia. Sasa unajua sasa wewe pia utakitetea vizuri. Wewe hata wewe. Na namwende mumpigie kelele kule. Hivyo ndio mtaanza mwanza kuleta maandamano hapa. Sasa hata hii state house ni yetu kwani si utatoka tu? Huu ni mtu wenu na umeona. Sasa kwa sababu wewe nawe nitakufuta kazi. Uwezi ongelesha president hivyo. Bradley nimemanage vizuri. Ah, wewe enda basi. Sisi tutafanya aje. Enda basi, nitatafuta yule nini kodi atuapo. Si bado tukae kaya anaweza kuja. Ah, wewe tuende. Hii ni kaya imeingia.